Karibu mtazamaji kwenye taarifa za Darubini Jumaa hii. Tukufahamishe mengi. Naitwa Nancy Onyancha. Jina langu ni Harith Salim. Yapo mengi ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, lakini kama kawaida kwanza tupate vidokezo. Usimamizi mpya wa NYS. Rais Kenyatta aridhika na idadi ya vijana kutoka huduma hiyo wanaojiunga na vikosi vya usalama. Uongozi wa nchi. Mgombea urais wa Kenya Kwanza William Ruto asaini mkataba na wanawake huku wakiwaahidi ushirikishwaji katika serikali yake. Waziri wa mawasiliano na teknolojia Joe Musheru apuzilia mbali madai ya serikali kupanga kuvuruga upeperushaji mbashara wa matokeo ya uchaguzi. Anwanasi mtazamaji tamati, msangazi wetu wa ishara ni Ann Wangeshi. Na waziri wa habari, teknolojia na mawasiliano Joe Musheru amemtaja kuwa yasiokuwa na msingi madai kwamba serikali inapanga kuingilia upeperushaji wa matokeo ya kura za uchaguzi mkuu ujao. Musheru anasema server za IBC ni hifadhi ambayo haiwezi kuingiliwa na hivyo ni vigumu kusambaratisha upeperushaji wa matokeo kama inavyodaiwa. All that is politics. It's not reality. I was talking to professionals, people who know how systems are set up, people who've been looking at security, and we know as a country we've been fairly secure. So this issue of hacking is just a political gimmick. It's not reality. The president has really supported us in ensuring we have the right infrastructure, fiber across the country. We've put in new data centers, and of course the training. Na tukisonga mbele mtazamaji, msichana wa miaka 7 ameaga dunia huku watoto wao watatu wakitibiwa hospitalini baada ya kudaiwa kula miogo yenye sumu katika eneo la Nambale, kaunti ya Busia. Walioshuhudia kisa hicho wamesema watoto hao wa umri wa miaka 7, 9 na 6 na 5 walihisi maumivu ya tumbo kabla ya kupelekwa hospitalini. Familia moja katika kijiji cha Makongeni katika kaunti ya Busia ina mahangaiko baada ya watoto wao kuila mihogo yenye sumu iliyosababisha kifo cha mmoja wao. Wengine watatu wanaendelea kupata nafuu katika hospitali ya matibabu maalum ya Busia. Majirani wa familia hiyo wamesema watoto hao wenye umri wa miaka 7, 9, 6 na 5 walikuwa wamekula hiyo mihogo kabla ya kulalamikia maumivu ya tumbo. Nimenena mwogo ubaya ilileta shida, alitafuna mwogo mbiti. Alafu wakakula ile imepigwa. Sasa wakakula ugali. Kufika hapa nikapata watoto wawili wameshazirai na wanatabika mihogo tupu. Alafu hao wawili wamelala lakini wanatabika pia. Lakini hao wawili wamezirai kabisa. Azini yale batabika wanatabika pale ni dalili ya kula mihogo mbichi. Dickens Etiang, muuguzi mkuu katika hospitali ya matibabu maalum ya Busia, alisema uchunguzi wa maabara ulithibitisha kuwa watoto hao waliathiriwa na mihogo iliyokuwa na sumu, akiongeza kuwa watatu waliolazwa hospitalini wanaendelea kupata nafuu. Kawaida wako stable na sisi kutoka jana usiku saa 6 mpaka saa hizi kuna madawa tunaongezea katika hali ambayo sio mbaya sana, lakini bado watakuwa na sisi hapa hadi kesho. Irene Mchuma, Udim, Darubini. Na kulikuwa na malumbano kati ya wakazi na mtu anadaiwa kuwa mstawishaji wa kibinafsi katika eneo la makazi la Akiba mtaani South C hapa jijini Nairobi kuhusiana na swala la mvutano wa ardhi. Inadaiwa kwamba mstawishaji huyo wa kibinafsi alitaka kunyakua kipande cha ardhi kilichoaminika kuwa ni sehemu ya michezo katika eneo hilo la makazi, huku wakazi nao wakakatalia mbali dhamira yake ya kutaka kujenga katika eneo hilo. Hii hapa taarifa kuhusiana nayo. Kulikuwa na kizaazaa hii leo katika mtaa mdogo wa Akiba katika mtaa wa South C jijini Nairobi. Kundi linalodaiwa kutumwa na mstawishaji wa kibinafsi halikuruhusiwa kuingia eneo hilo.
Mstawishaji huyo anayejulikana kwa wakazi hao kama Mr. Abdul anadaiwa kununua kiwanja hicho cha michezo katika mtaa huo. Wakazi hao waliokuwa na ghadhabu walitaka kujua ni kwa nini mstawishaji huyo wa kibinafsi alitaka kuanza ujenzi katika kipande hicho cha ardhi kabla ya kutoweka alipogundua wanahabari walikuwa wamewasili mahali hapo. Hata kwa survey map hii kiwanja, hii estate yote inaitwa United Housing Estate na iliuzwa na Tysons. Sio hii court peke yake, this is just one of the court. Iko court zingine. Na kwa survey map hii estate iko na viwanja 5. Kiwanja kama hii, ingine huko. All those years imekaa hivi, watoto wanatumia. Imekuja sasa mtu amesema ameuziwa. Amejaribu, ameweka fence, amechimba, haikuwezekana. Residents wamemzuia kujenga. Sasa ameuzia watu wawili wengine. The same people wamejaribu, wameshindwa. Sasa hii latest imekuja mtu mwingine, ndio huyu jana ametoa bao na amekuja na tinga ya kuchimba. Ana documents anasema. Sasa sisi hatujui documents gani hii. Land tunajua ni yetu na mtu ana documents yake. Polisi waliokuwa wameandamana na chifu wa eneo hilo waliingililia kati kuzuia uwezekano wa ghasia kuzuka kati ya kundi la mstawishaji huyo na wakazi wa eneo hilo. Wakazi wa mtaa huo sasa wametoa wito kwa serikali kuingililia kati na kuzuia wanyakuzi wa ardhi na wanunuzi wa ardhi hiyo kinyume cha sheria ambao wamekuwa wakitekeleza hulaghai tangu mwaka 2000. Swali tulalo ni walipata vipi kibali cha land kama hii ni private land. Yule aliyenunua ilikuwa private land. Nani mwingine ambaye anaweza kuja akanunua hiyo land hapo katikati? Hapa ndio tunauliza na bado hatujajibiwa. Na ndivyo tunasema hii ni grab land. Juhudi za kupata habari kutoka kwa Bwana Abdul hazikufua dafu baada ya yeye kutoweka. Frederick Mwoki, Darubini. Na afisa mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi EACC Twalib Mbarak ameshtakiwa kwa kufeli kutekeleza agizo la mahakama la kumrejesha Henry Morara kwa wadhifa wake kama afisa wa elimu. Mahakama ya kushughulikia kesi za ajira na leba ilikuwa imeipa EACC siku 14 kutekeleza agizo hilo, lakini akaghairi kufanya hivyo. Afisa huyo mkuu mtendaji wa tume ya kupambana na ufisadi EACC anakabiliwa na mashtaka baada ya kukosa kumrejesha kazini Henry Morara Ongwinyi kwa wadhifa wake wa afisa wa elimu kama ilivyoagizwa awali na mahakama ya masuala ya kikazi. Kwenye ombi jipya lililowasilishwa mahakamani, Morara anataka Mbara kufuata agizo lilotolewa na Jaji Helen Wasilo wa mahakama ya ajira na masuala mengine ya kikazi kumrudisha kazini mara moja. Katika uamuzi wake, Wasilo aliagiza EACC kumrejesha Morara kazini baada ya kubaini kwamba kufutwa kwake kulikuwa kinyume cha sheria. Jaji huyo aliipa tume hiyo muda wa majuma mawili kutekeleza agizo hilo la mahakama kwa kumrejeshea wadhifa wake wa mwaka 2014 ambapo tume hiyo ilidai kumsimamisha kazi. Kwingineko, Ferrin Mareo, mwanamke aliyetuhumiwa kuwaua wanae wawili wa kiume huko Kakamega, amenyimwa dhamana. Jaji wa mahakama ya Kakamega William Musyoka alisema endapo ataachiliwa kwa dhamana, huenda maisha yake yakawa hatarini. Wakili wa upande wa mashtaka Andrew Kitui alisema sheria hairuhusu mme au mke kutoa ushahidi dhidi ya kesi ya mwenzake, na hivyo mmewe mshukiwa anafaa kuondolewa kwenye orodha ya washahidi na ushahidi wake kutupiliwa mbali. We'll be submitting to this court that he is not a competent witness to be called for the trial, and therefore his evidence should be expired. Kesi hiyo imeratibiwa kuendelea tarehe 16 mwezi Juni mwaka huu. Linchalo, Darubini. Rais Uhuru Kenyatta amesema ameridhika na kuongezeka kwa idadi ya vijana kutoka shirika la NYS wanaojiunga na vikosi vya usalama na mashirika mengine ya serikali na kibinafsi. Rais pia amepongeza viongozi wapya wa NYS ambao amesema wameimarisha huduma hiyo na kuboresha maisha ya maelfu ya makurutu. Akiongea wakati wa hafla ya kufuzu kwa makurutu wa huduma ya taifa kwa vijana NYS iliyoandaliwa katika bewa la Gilgil la NYS kaunti ya Nakuru, rais alisema mashirika mbalimbali ya serikali yamewapa ajira maelfu ya makurutu wa NYS. That with the support of the ministry and the reorganization that has taken place, we are now able
to have a stewardship of senior management of NYS who have achieved a most remarkable turnaround. Hongera. Alisema ongezeko la idadi ya vijana wanaosajiliwa katika huduma ya taifa kwa vijana NYS limelinda maslahi ya kijamii na kiuchumi ya taifa hili. Kwenye hafla hiyo iliyosheheni maonyesho ya kuvutia ya makurutu hao, Rais Kenyatta alipongeza hatua ya kuboresha huduma hiyo, akisema hatua hiyo itawapa maelfu ya vijana mafunzo ya kiwango cha juu cha ubora na ujuzi wa kuwawezesha kujikimu kimaisha. The administration has secured 2,649 job placements for NYS graduates, and of these, KDF and the National Police Service have recruited 500 each. Kenya Prisons has absorbed 61, while the Kenya Airports Authority has concluded interviews for 200 whom they intend to employ. Waziri wa jinsia Margaret Kobia alisema vijana sasa wanapata mafunzo ya viwango vya juu ambayo yatasaidia pakubwa katika kusuluhisha tatizo la ukosefu wa ajira. Your Excellency, your presence with us is a true demonstration that your continued determination and to ensuring that youth of this country access quality training and discipline for the labor market and to support the national development. Makurutu 9,464 wamefuzu baada ya mafunzo ya miezi 6 ya kijeshi, ambapo wale waliofanya vyema walituzwa na rais. The Republic of Kenya. Ruto ambaye ameelezea imani kwamba muungano wa Kenya Kwanza
utakuwa na idadi zaidi ya wanawake watakaochaguliwa. Amesema serikali yake itaangazia juhudi za kuboresha maisha ya wanawake kote nchini na kuhakikisha nusu ya mawaziri watakaoteuliwa ni wanawake. That we shall allocate 50% of all cabinet positions to the women of Kenya. Wakati huo naibu wa rais amewashtumu maafisa watukutu wa utumishi wa umma wanaohusika katika vitendo vya kuhamisha ardhi na mali kinyume cha sheria, huku akiahidi kupitishwa kwa sheria kuharamisha vitendo hivyo. Full enforcement of the spousal consent provisions of the law in all land transactions and property rights to cushion women, children and families from dispossession of family land. Haya yanajiri huku viongozi wanawake wa muungano wa Kenya Kwanza wakitoa wito kwa wanawake humu nchini kuwachagua viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza katika uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka huu. Sisi wanawake wa taifa la Kenya tunakuahidi kutembea na wewe, tunakuahidi kufanya kampeni zako, tunakuahidi kukupigia kura kwa sababu tumeona ukombozi. We are almost there. It's only 2 months to the election and there are very many people out there campaigning, but I want us to add the voice of women kwa sababu wanawake ndio wameshikilia serikali na ndio wanachaguana zaidi. Mtakubali kufanya hiyo kazi? Will you go door to door? Wakati wa hafla hiyo iliyohusisha kutia saini kwa mkataba wa naibu wa rais na wanawake, Ruto aidha aliahidi kubuni hazina ya shilingi bilioni 50 ya kufadhili biashara ndogo ndogo na zile za kadri bila riba. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mongai. Na mgombea mwenza wa urais kupitia tiketi ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Martha Karua, amehimiza Wakenya kumchagua rais aliye na heshima. Karua aliyekuwa akipigia debe kuchaguliwa kwa mwaniaji rais wa muungano huo Raila Odinga katika kaunti za Makueni na Kitui alisema nchi hii inahitaji uongozi bora ambao utabadilisha maisha ya Wakenya wote. Usimame naye. Bila good leadership, uongozi bora, hii kanisa halingekuwa mahali iko, hata kuzambaratika ingesambaratika. Sasa mko mmenenepa, Mungu amemuonekania na mnaendelea. Nchi ni vile vile. Bila uongozi bora hatuwezi. Tuombe Mungu atusaidie, atuguse wakati huu. Focus iwe ni uongozi bora. Mimi nimeitwa kuwa running mate, kuwa deputy. Hiyo imeniingia. Kwa hivyo lazima ni follow chain of command. Kama umekubali kuwa deputy kwa maneno yote. Mpaka siku yako ya kuwa kitu ingine ifanya nini? Isipokuwa hivyo, hata kwa kampuni, iwe ni kanisa, iwe ni nchi, mambo yetu haitaweza kuendelea. Hata kwa nyumba, watu wanaishi kwa kunyenyekea. Na Kenya ni miongoni mwa mataifa 12 yanayozungumza lugha ya Kiingereza barani Afrika kuratibu mwongozo wa ukarabati wa miundombinu wa taasisi za magereza na vituo vingine vya urekebishaji tabia. Kijitabu hicho cha mwongozo kitasaidia kuboresha vituo vya kurekebisha tabia, miongoni mwao kuanzisha mfumo wa kidijitali. Akizungumza kwenye kilele cha warsha siku 4 iliyoleta pamoja mataifa 12 ya Kiafrika, kamishna mkuu wa magereza nchini Brigedia John K. Warioba alisema serikali imejitolea kuhakikisha idara ya magereza inaendesha shughuli zake kisawasawa kwa kuitengea tonge nono la mgao wa bajeti ili kuimarisha huduma. Kenya imesisitiza haja ya kuboresha muundo msingi na huduma za magereza kuambatana na viwango vilivyowekwa vya kimataifa. If you have had a chance to visit our prisons, you will realize that we are doing a lot of improvements to make them more comfortable to our prisoners. Of course, when they come in to be punished for the offenses that they commit, but we also rehabilitate them. So we want to make life comfortable for them such that they can go through the rehabilitation process that we are taking them through.
Mkutano wa washiriki kutoka bara Afrika umejadili mbinu za kuwezesha magereza ya bara Afrika kuwa magereza ya kisasa ili kutatua changamoto ambazo zimekuwa zikishuhudiwa tangu enzi za ukoloni. We'll be able to have a better reformation program with the view that when they are discharged from the prisons, they will be appropriately equipped with employable skills. So when they go out, they will be able to find job for themselves and they will not go and commit any other offense. Terry Hackett ambaye ni mkuu wa kitengo cha kamati ya kimataifa ya shirika la msalaba mwekundu yenye makao yake mjini Geneva amepongeza juhudi hizo za kuboresha muundo msingi wa magereza ili kuleta amani katika jamii. I would encourage people to look within to find these solutions, because taking it from other contexts around the world, there's different environment, different impacts, different economic situations, and quite frankly different legal regimes as well. So what comes from within the countries and from within the continent, but again focus on the Nelson Mandela rules is the key pieces. Mfumo huo unaambatana na kanuni za hayati Nelson Mandela kuhusu magereza na wafungwa. Ruth Wamboi, Darubini, Wikendi. Na mpango wa kuwapatia uwezo wa kulima au kuwawezesha wakulima wenye mashamba madogo madogo ili kuzalisha zaidi ni muhimu kuambatana na nguzo ya kujitegemea kwa chakula ya ajenda 4 za maendeleo chini ya utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Kutokana na hali hiyo, serikali imeendelea kuwekeza katika miradi ya kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji katika sehemu kame humu nchini ili kuwapiga jeki wakulima. Leo tunaangazia mradi wa kilimo cha ndizi kwa mfumo huo katika eneo la Muringa na pia mradi wa kilimo hicho eneo la Tunyai Gakurungu katika kaunti ya Tharaka Nithi. Kilimo ni nguzo ya uchumi wetu, tumshukuru Rais wetu Uhuru kwa kuimarisha sekta ya kuifanya Kenya kuwa taifa lenye chakula cha kutosha imekuwa mojawapo ya ajenda kuu ya Rais Uhuru Kenyatta katika kuimarisha ukuaji wa nchi. Na ili kutambua ndoto hii, Rais alizindua mipango mahususi hasa inayolenga wakulima. We need to forge ahead to weed out the fragments of hunger in society and guarantee food and nutrition security for all. And this we must support by increased agricultural production of our major staple foods. Kupitia mamlaka ya unyunyiziaji maji mashamba NIA, serikali imehakikisha kuwa maeneo yote nchini yanafaidika na miradi ya maji. Katika kaunti ya Tharaka Nithi kwa mfano, mradi wa Moringa Banana umekuwa fueni kwa wakulima wadogo wadogo. Kabla ya hii maji kukuja, nilikuwa nalima mahindi, maharagwe na biashara, nilikuwa bado nafanya biashara kidogo kidogo. Lakini bila sasa maji ilikuja, nikaona njoo sasa kazi imekuwa ni ngumu kupata, nikaamua nilime mandizi. Mradi huu umehakikisha kuwa wakulima hawahusiki na kilimo cha ndizi pekee, kwani pia wanafuga ng'ombe wa maziwa pamoja na kukuza mimea ya kila aina. Tulikuwa tunalima mahindi tu na maharagwe au ingine ni kahawa. Ile mimea inangozea kahawa ni mvua. Ile mimea inangozea mvua. So wakati Moringa ilikuja, ndio tukaanza mambo ya bananas, horticulture kama hiyo unaona hapa na vitu mingi. Isitoshe, serikali imezindua mradi wa Tunyai Gakurungu irrigation na unatarajiwa kuwafaidi wakulima zaidi pindi tu utakapokamilika. Kabla hii maji ungeona vile wamama wako na mitungo barabara, wanashumbuka, watoto wamekuwa vile. Lakini sasa saa hii tutakuwa na maji mzuri, print na si ya kukosa, kwa hiyo tutakuwa sawa. Kitu ya kwanza kukunywa, usafi itakuwa mingi, because kama area yangu alikuwa na shida ya maji. Sasa saa hii imekuja, nafikiri kila mtu atakuwa sawa. Kando na kuhakikisha kuwepo kwa chakula cha kutosha, juhudi hizi za Rais Uhuru Kenyatta zimewawezesha wakulima kupata mapato ya juu. Kabla ya maji ya Moringa ifikuche, kulikuwa na ndizi kidogo, lakini ilipofika tukaongeza ndizi. Sasa biashara hapa ikakuwa sawa. Tangu miaka tuzaliwa hatujapata maji Tunyai. This is the first time kwa ile uongozi wa Uhuru na timu yake. Tunawabariki na tunawashukuru na tuko pamoja na hawa. We are very happy generally.
Na karibu mtazamaji kwenye taarifa za biashara, ambapo soko la mtandaoni hapa nchini lingali linakumbwa na changamoto kutokana na gharama ya ghali ya uwasilishaji wa bidhaa pamoja na ukosefu wa mfumo bayana wa kitaifa kuhusu soko hilo. Wizara ya Biashara hata hivyo inasema changamoto hizo zinashughulikiwa kupitia mkakati wa mfumo wa kiuchumi wa kidijitali uliozinduliwa miaka 2 iliyopita. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Ustawi wa Viwanda David Osiani amesema tayari mswada umewasilishwa bungeni kuhusu swala hilo. Kwa habari hizo na nyingine ni katika mseto wa habari za biashara. Kenya ni soko la 54 kubwa zaidi la biashara ya mtandaoni duniani, ambapo ilinakili pato la takriban shilingi bilioni 200 mnamo mwaka 2021. Umoja wa Mataifa unaiorodhesha Kenya kama soko la 4 kubwa la biashara ya mtandaoni barani Afrika baada ya Mauritius, Afrika Kusini na Nigeria. Hata hivyo, ukuaji wa biashara hiyo unatatizwa na ukosefu wa miundo misingi inayofaa, huku Wakenya wasiopungua milioni 6 wakinunua na kuuza bidhaa zao mtandaoni. We encourage the private sector to identify the gaps in digital skills and develop programs to help in bridging the gap to improve digital literacy and e-commerce skills. Wakati huo huo, wakulima wa mboga na matunda wanahitajika kutoa ratiba usafirishaji kwa shirika la ndege nchini Kenya Airways katika juhudi za kuwahudumia wakulima wadogo ambao wamefungiwa nje ya masoko muhimu duniani. Afisa mkuu mtendaji wa muungano wa wauzaji mazao ya kilimo Okisegere Ojapat anasema ucheleweshaji huo unaathiri ubora wa mazao yanayouzwa nje ya nchi na hivyo kutoa nafasi ya kujinufaisha kwa washindani wao. When it comes to contractual farming, which allows them to have a better bargain for prices, quality, capacity building, and negotiate also for how the relationship that they intend to have with the exporters. How do we become predictable? How do we supply our cargo in a manner that can help the airlines and the logistics firm to be able to plan well, and also for our market. Hatimaye, Halmashauri ya Kitaifa ya Takwimu inarekebisha mfumo na ukusanyaji na uhifadhi wa data ili kufikia viwango vya kimataifa. Halmashauri hiyo inasema mara tu marekebisho haya yatakapofanywa yatasaidia kuafiki viwango vya hivi punde vya usimamizi wa takwimu kwa kupitia mbinu zilizoboreshwa za ukusanyaji. The Bureau is setting up a Center of Excellence in Statistics here in Kenya, and I'm happy that in this third phase, whose MOU we have just signed, is planning to start us off by equipping the training room or the training center within our head office. Halmashauri hiyo inashirikiana na shirika la takwimu Uswidi kuboresha mifumo yake usimamizi wa data. Top sports attractions on KBC Channel 1. In July, Kenya Morans face off against the DRC, Egypt and Senegal in the FIBA Basketball World Cup African Qualifiers in Alexandria, Egypt from 1st to 3rd of July 2022. Also in July, Kenya plays South Africa in Rugby League test matches in Nairobi with a return fixture set for October. Still in July, watch the World Athletic Championships from 15th to 24th July live from Oregon, USA.